very, very rude. Get a VP or a day word. Bandi, how much did you say you are so much of this? So much. Yeah, open your own. Nesi wadori akula nani? Aka wadori akajaria kuria kuri kwa. Kwa nzima au gari wanzima moro kaka nita. Tangu wakolugi ya sente ziga anga kwa. Ebi ba ora bime bikuwa na bima kuwe wakati. Bera zin. Na futa bikuwa anga. Kadori ni ya kula. Vaini manu madesu tena yungo manu kula. Go kula. Kwa siga magari ndipo na bona boge no kana abantu kutasera aja kuba hosenge. Nice. Wewe usipande hiyo kuiwa tu jangu kwa ibodi. Na ni washoka kaza mishi. Washoka ita mzee nsema hiyo na lumi. Hai ndio jiwa kuuliza kwa hiyo kaza lumi. Toka jitu sana sana nzito sawa mukaza no kaza ndio kaza balancing. Kasi nanti okey ke mohon jadi zeta atau benda pun dah. Ya, kalau tu dia tiba kalau aku di Gaza. Kalau zaman aku nak senang kat dua kali. Kawazi tu sisaba, isiwe, ba chali. Saa zitebiye kunga isabati, nisi kara kuboti yalo. Nadi ya kizuri, mazwa ni sisa mize. Dá uma dor, dá uma vez, vai.
bakola busonda butano adeyo gure ate bari kola nga bari tika kaka bari afecho yani bade kati bagu gani nega wa mafia nga si Japan bari kete aku echuma agara aku mabekatu lako yukoro dinosiva Yeah, not good at this standard, they are not here. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.